aweze kutufungulia jengo letu, na atakachokifanya, huu ni utepe wa kuingia RCH. Ataukata, halafu ataenda kwenye mlango wa mama na mtoto, ambapo akina mama kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua na kuingia kwenye sehemu ya kujifungulia watakuwa wakipitia mlango huo. Kumbe itakuwa ni kazi yake mgeni rasmi pia kufungua sehemu hiyo. Kwanza atafungua sehemu ya RCH, si ndio hivyo dokta, ambayo ndiyo hapa kwa kukata utepe. Baadaye ataenda kukata utepe kwa kule, na tutamuomba akafungue mlango wa RCH pamoja na kwenye huduma za kina mama huko. Halafu baadaye baba askofu tutamuomba sasa aweze kubariki jengo hili. Makofi ya kutosha na vigelegele. Asante. Pamoja na baba askofu, makofi ya kutosha kabisa. Naomba daktari utusomee limeandikwaje hilo jengo. Limeandikwa hivi: jengo hili la mama baba na mtoto zahanati ya St. Peter Nyarugusu limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Jafari Rajabu Seif, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI ya afya, tarehe 11 mwezi wa kwanza 2026. Makofi kwa wingi. Safi kabisa. Sasa tutaomba ufungue milango. Makofi ya kutosha. Weka kitu fulani sasa hapo, ibaki imefunguliwa tayari kwa ajili ya kuja kubarikiwa. Baada ya baraka tutatembelea majengo, ofisi zote, vyumba vyote. Anaenda kufungua labor ward. Anafungua kwa ufunguo rasmi kabisa. Asante. Makofi kwa wingi. Haya, na uweke kizigo hapo kusudi chukua kwa mkono, weke vizuri. Sasa kwa mbele kabisa. Basi jengo limekwisha funguliwa. Tumwombe basi baba askofu baada ya jengo kufunguliwa alibariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyewatuma wanafunzi wake kuwaponya wagonjwa na kuwainua wadhaifu awe nanyi nyote. Nawe rohoni mwako. Ndugu zangu, Mungu Baba wa huruma nyingi na wa kila faraja, anayewatuliza watu wote kwa njia ya mwanaye katika Roho Mtakatifu, yeye utazama kwa upendeleo wa pekee kila mtu aliyeugua mwilini na rohoni, na ndivyo pia watazama wale wote wanaotoa huduma na msaada wa wagonjwa hao. Aidha, wagonjwa wanaotimiza katika miili yao mateso yale yaliyokosekana katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake wafungwa, yaani kanisa. Kwa njia hiyo wanadhihirisha kwa namna ya pekee nafsi yenyewe ya Bwana. Yeye anajilainisha hivi na wagonjwa kiasi cha kufikia kukubali kupokea kila kitu wanachotendewa hao wagonjwa. Tunamkabidhi sasa Mama Bikira Maria aliyeafya wagonjwa maombi yetu haya kwa ajili ya kupata baraka ya Mwenyezi Mungu juu ya zahanati hii, kitengo hiki cha mama baba na mtoto, na juu ya wagonjwa wote watakaopokelewa hapa, na juu ya wale wote watakaotoa huduma kwa wao. Tuombe. Tukuzwe e Mungu Baba yetu kwa mema yote uliyotukirimia katika Kristo mwanao. Yeye alifika ili kuponya maradhi na udhaifu wetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati alipowatuma wanafunzi kuhubiri Injili, aliwaamuru
kuwatembelea na kuwaponya wagonjwa. Wajalie wote watakaofika kutibiwa na kulazwa katika zahanati hii kwa namna pekee kitengo hiki cha mama, baba na mtoto, pamoja na wahudumu, waganga, wauguzi, ndugu na jamaa, wasaidiwe kwa uangalifu mkubwa na watibiwe kwa upendo mkubwa na wa pekee, ili wanaporejea kwao wakawa wamepata nguvu mpya mwilini na rohoni, watoe kila siku sifa juu ya huruma yako. Tunaomba sasa baraka yako ishuke juu ya jengo hili na kwa wote watakaotoa huduma na kupata huduma katika majengo haya, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa Baba atanyunyizia maji ya baraka jengo. Alesi, mkaweke stopa huko milango yote kama tulivyofanya. Tunapiga vigelegele wakati Baba Askofu akiwa anabariki jengo. Kwa ajili naomba ulete na maji ya baraka. Jengo la mama, baba na mtoto katika zahanati ya Mtakatifu Petro Nyarugusu limebarikiwa na Mhashamu Askofu Flaviani Matindi Kasala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, tarehe 11 mwezi wa kwanza 2026. Naomba sote tushangilie. Naomba sasa Baba Askofu, kwa sababu pia kuna geti kuu la katika kituo hiki ambapo naomba upite ukilinyunyizia maji ya baraka eneo hili. Hii ni sehemu ya kuingilia wagonjwa. Tuombe waingie wagonjwa na wapokelewe na Kristo, sio shetani. Ukija na shetani unaangukia hapa hapa.
Asante sana baba askofu. Sasa naomba tutangulie wengine kwenye kisima. Wanaparokia, mnajua kisima cha maji kilichojenga, naomba mtangulie kwa hatua ya mwisho. Ndugu zangu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi apende kubariki maji ya kisima hiki. Maji daima yanatukumbusha ubatizo wetu. Tumuombe apende kutusaidia ili tudumu katika uaminifu kwa Roho tuliyempokea. Mungu Mwenyezi, wewe ni chemchemi na asili ya uzima wote wa mwili na roho. Tunakuomba uyabariki maji ya kisima hiki ambayo kwa imani tunayatumia tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kwa ajili ya kujipatia ulinzi wa neema yako, na hasa dhidi ya magonjwa na mitego ya adui inayotokana na shida ya maji. Jalie Bwana kwa huruma yako maji haya yawe daima kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya afya zetu, ili tuweze kujongea wewe kwa mioyo safi na kuziepuka hatari zote za mwili na roho, na hasa magonjwa yanayotokana na maji yasiyo safi na salama. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba askofu atanyunyizia tenki la maji. Basi naomba wanafanya kidogo. Basi baada ya kubarikiwa, tuombe sasa mgeni rasmi uje ufungue mradi huu wa maji kwa ukata Utepe. Karibu. Mkasiko maji moja. Asante kabisa. Mkasi uko wapi? Wamefuata huko madaktari. Haya, muendelee kuimba basi. Lakini bado wakati tunasubiri niwasomee kilichoandikwa hapa. Leo tarehe 11 mwezi wa kwanza, Nyarugusu tangu limebarikiwa na mwasha mwaskofu Flaviani M. Kasala. Tarehe hiyo tenki hili lenye urefu wa mraba mita 5 kwa 5 kwenda chini na ujazo wa lita 1,156,000. Naomba tujipongeze kwa hiyo. Haya, naomba mkuu ulifungue sasa. Makofi ya kutosha kabisa. Asante. Baba askofu, kama ukiona na mgeni rasmi, maji tunavuna kutoka mapaa yote haya na nyumba zote za zahanati pamoja na jengo la mama na mtoto ili kuleta hapa maji. Tunaambiwa sasa liko robo ya maji iliyokwisha ingia. Mvua haipo ya kutosha, lakini natarajia kadri ya mvua itakavyoongezeka lijae, na lina uwezo wa kutunza kwa mwaka mzima kama likijaa kwa ujazo huu wa maji kwa ajili ya zahanati tu. Ili sio tenki kwa ajili yetu mapadi wala nani, si tunayo huko, na sio kwa ajili ya usafi wala wa kanisa. Tuna tenki jingine hapo ili kwa ajili ya mradi wa afya. Naomba tujipongeze wote waamini. Gharama ya mradi huu wa tenki ni milioni 19,500,000.
ikiwemo ufundi pamoja na vifaa vyote vilivyotumika pamoja na gharama yote ya kuweka miundombinu kwa ajili ya kuingia katika tenki hili.